Yeah. You're now listening to the sounds of VDJ Khalifa himself, Mr. Tanzania, Mr. Kenya, and Mr. East Africa. Mr. East Africa himself. And yes, the main man himself. It's my own every social media platform. And this is that age of the Kenyan music. This is that age of gangetone. So if you do something over and over and persist with it, Khalifa, itafika 2 point flani, itabidi get recognition. Like, you know, advice naweza pewa leo, you know, kitu imehappen na gangetone. And that's the reason we have K4 Canali and Steve in the building. These are gangetone artists who are trying to push 254 music forward and take it to the world. Karibuni sana, my people. Shukran bana. Mm-hmm. Yes, yeah. Bana. Yes, bana. Yes, bana. Azimi. Zagadad. Fika bana, tunashukuru, you know what I'm saying? Uh-huh. You're trying to do this gangetone vizuri. Vile inafaa, ni vile inafaa kufaa. Vile inafaa. Safi kabisa, that's K4 Canali himself. And then on this other side, we have Steam, a group all the way from Ruiru. Kiambu County, ama vipi? Yeah. Sindo? Yeah. Amna governor sai, sindo? Ah, bado. Amna governor sai? Yeah. Wow. Seta kwaje. Ishakuwa. Wow, itakuwa noma manze. But ni sawa, Steam is the name of the group. Like si tunaitwa High Grade. Oh, High Grade. Okay. High Grade. Is any grade za high school ama niza grade? Grade zote in particular. Grade zote. Grade zote. So you mko mna school the highest grades in high school? Kila kitu high grade, mambicho high grade, kila kitu high grade. Ali mambicho ni high grade. Alright, wasema zataka kujua kila mzee na jina lake. So you make it tembe. Tukianza na wewe. Yo, atisani udano, mimi naitwa Sting. Yeah, high grade, indo bugi yangu. Indo bugi yako. So when do Sting? Mindo Sting. Alright. So Sting representing High Grade the group. Safi kabisa. Pasia Travis Scott Mike to mskia. Okay, mimi naitwa Cartoon. Hiyo ndio jina yangu. Hold up. Khalifa, hebu tupe sound hapo hivyo. Ya Cartoon tupeka bonfire. Alright, Cartoon is your name. Yeah. Representing High Grade. Yeah. Ruiru. Kiambu County. Mimi sijatokea Ruiru, ndio nimekuwa huko, lakini mimi naishi pande za Huruma. Pande za Huruma. Yeah. All right, bado ni Thika Road ama vipi? Unaweza enda na Thika Road, unaweza enda na Juja, unaweza enda na Makadara, still utafika. Yaani niko hapo katikati. Kutoa hapo katikati. Yeah. Representing High Grade kabisa. And representing 254 music. Baya kabisa sana. Kabisa. Yeah. All right. Mike ifike Mimi naitwa Last Born. Wewe ndio Last Born? Eh. Wow. Okay. Yama so mister. When uliingia kwa group wa mwisho? Hapana. Hata mimi nilikuwa kwanza. So wewe ndio mdogo lakini you led and they followed. Tukiwa na huyo. Ukiwa na huyo? Huyo ndio mzee? Bado. Kuna mwingine. Oh, kuna mwingine? Kuna dem. Alright, jina ni gani? Naitwa Last Born ama Mr. Ikai sana. Last Born ama? Aikai sana. Aikai sana. Aukawi yangi sana? Sikangi sana. Kangi sana? Mbona ukawi yangi sana? Niko hivo. Upendi kukaa sana? Sipendi kukaa sana. Sorry sana. So you have High Grade AK4 Canali representing Gangetone or 254 Music and taking it to the world right here. This is Gangetone Edition on Social Friday on YN The Morning. And you're listening to the sounds of VDJ Khalifa himself. Yeah. Zimi. Yes, gangetone. Zagada. Leo zuko na maswali mbovu sana. But yeah man. So jana ilikuwa a beautiful day for gangetone. Yeah. Mlisikia story ile hapo jana? Yeah. Boiler room, yeah, definitely. Ulisikia story? Yeah. Inamaanisha the whole world is paying attention, yeah? Yeah, kila mtu anataka kujua what's this sound bubbling East Africa. Unajua sasa tumeshika makali za watu wanashangaa vijana wanapiga views hivi ni nani unaosa. So kila mtu anajaribu to do their own thing and ni kitu fiti sana wazee. Tafika up and up hadi mwisho. Up and up hadi mwisho. Hadi mwisho. Canali, you're so passionate about this thing. I'm trying to get this paper name sana ndio nitafungua. Blanco Canali either. Do you guys feel the same? You feel the same when you Canali na feel about vipi? Yeah, kwetu tuna feel same. Hata mimi kwanza naweza sema gangetone ni tuseme imepewa sema youth wengi job hata kuliko gava hiyo nayo ni ukweli si ndio? At least leo
loan kuna madimes kuruka. Alright? Yeah, so sisi tuna feel fiti sana na kwanza tuna the more tunasonga hivyo ndio wasema wana get kwa strong una get. Yeah, so ukipata kama notice hii genge tu nime reduce crime mob sana una get. Cheza chini man. Wallahi. Have your facts and expound on that. Ebu chupe facts za hiyo story yako. Venye nimesema reduce crime unaona. Like tuseme kwa mwezi hata mtaa yangu ulikuwa unasikia guy maboy karibu kindeo maangusho unaona. Lakini sasa hivi sasa unasikia guy maboy kama kinde wame release video unaona. Ziko na views kuna ma subscribers unaona. Oh, but yeah. All right. So kitambo ilikuwa maboy ka kindeo maangusho na makarao. Sasa hivi maboy ka kindeo wame release video. So ziko YouTube na ziko na views ka mita. Ndio hiyo. Na pia unajua wasa kwa ground wasa wenyewe walikuwa dizi vitu. Wanawaambia venye kwa ground Rara, your life na tunajua ifai na tunajaribu kupatia message wase unaona atoke mboka. All right, so wase usema experience is the best teacher. Na saa the best teacher ni wamsi ame experience hiyo kitu. Jo ukizo msani mwenye anakuambia jo zero akikwambia jo zimeshika umjue zimeshika lakini zishikangi daily. Okay. Zinashika time unaenda unapiga wera time unaona. Eh, unasikia sana mangana manango sibaya. Ah, hiyo ni wakadinali biashara yao na jazoni yao. Lakini ni muhimu. Ni muhimu hiyo. But kile mmenibamba manao sana mnasema e-staff imepeana employment kushinda gaba. Kubwa more than. Na unajua hata si wasanii pekee unaona. Wazazi wanafikiria tu ni like lazima ikuwe the person in front of the mic unaona. Kuna ama videographer, kuna photographer, kuna influencers, kuna ma cook, kuna wasema derewa location, kuna vitu mingi ya unaona. So employment ni all round. Kuna ma DJ hapa hivi kaka kina Khalifa, kuna ma dancers. Kuna ma dancer ndani. All right. Talking about dancers man. Hii genge ton. Okay, ngoma lazima kuwe chafu ndio kuwe genge tu. Ai, nani sema hiyo? Who really said that? Hiyo ni nyinyi watu wa media mlijekea hiyo. Ah, sio hiyo sema. Mimi nikatu swali Facebook last week nikaambiwa hapa hivi msaizi tosha genge ton ngoma zake si chafu venye inafaa. Ai bana, ngoma zetu si chafu. Hapana. So genge ton sio lazima kuwe chafu ndio kuwe genge ton. Lazima kuwe chafu. Ngoma zetu kwanza sisi si chafu hata kidogo ukilinganisha na zile video wase wa majuu wanachapa. Mazi zile ni dirty. Zile ni ngwati. Hizo ni dirty, hizo ni ngwati. Ndio bana. So mimi sijana kurive. Sawa. Mimi hatuwezi sema. Okay, pia hatuwezi sema zetu si chafu inalingana according to artist. Unajua wasanii wengine tuna believe tumefanya ngoma tunataka video director run everything. Get sasa wewe ukiona jitambua na jijua Kenya una aim you like msanii mimi usema hata msanii ndiye anafaa ku direct ule msewa video. Juu mimi nikiandika ngoma na kuanga na idea video tayari. Personally sisi tukifanya ngoma tunakuanga na idea yango ya video kwanza alafu ngoma ndio inakaa unaona. Sasa si tuna share na director na mwambie si tunataka video yetu iko hivi nini unajua tuseme hii cheng tunatumia na get. Na mna iskuma mbaya sana by the way. Kuna venye video pia ukiitoa yani inaweza sound too visui tuna get. Yenye hata mzazi anaweza watch una get. Video kuna venye inaongeza ka flavor kwa. Inaongeza flavor. Lakini kuna I believe unaona. Kama mimi tuseme maybe na believe tu video yangu lazima iko na hizo aga iko na nini iko na hizo stuff unaona. Kuna ule mzee ana believe tu lazima tei. Kuna ule mzee ana believe lazima nini? Unaona. So kila msee ako na idea yake. Kila mtu ako na idea. Yeah, music yake venye anataka itake. Yeah. Direction yake na kila kitu kama hiyo. Na ni poa pia kukuwa unique. Wase wengi wana do vitu according to venye wanaona. Lakini ukikuwa unique staff yako itatoka itakuwa na uniqueness. Okay, so okay, acha niulize kanali. Kanali na imagine siku moja nisikie genge ton fulani kabiti kama drop, beat kama gani na kubombea genge ton. Na vile you die. Okay, nisikia mtu kayo. Alafu nisikia huyu jamaa akiongea na madhake, I'm sorry mama, ama I appreciate you mama, ama kasturi flani. Si kakudai.
it sounds strange kwangu ama unaona vipi? Okay, it's not, it sounds strange since me, it sounds strange because ina come down kwa artist, kupata artist anaweza deliver your sound, unaona atake kill, unaona. Lakini watu wanasahau showbiz inahitaji vitu mingi. Hizi vitu si ati ni mavijana ndo na wachafu. Hizi ni vitu zinakaa na showbiz, unaona. Hizo mahaga, madem, matei, all of that. So masema si mavijana pekee, hadi wazae wanapenda hizo mahaga. Ndio maana watu wana comment sana cause wana jamia the youth cause tuna expose reality yenye kwa hapo nje, you know what I'm saying? Tunaonyesha wazae hizi ndo vitu watu wanapenda. Na hata wao wanazipenda ama unasema? Na hizi ndo vitu wanapenda. So that kind of come back ati. Umesema hata wao wanazipenda. Okay, Kalifu, you have something to say. Asende miku wana shida na watu wa genge tu. Okay, okay. For you, hato kinotis, mi wasichezi genge tu. If you watch tu vizuri, wasichezi. Utapata nimecheza otile, like the whole time, the whole day, otile arrow boy, but guzi genge tu. Cause, the fact that nataka kudeliver, nataka kujaribu kushika ila tension ya watoi, mabuda na kila mse. So, ukicheza genge tu, ucheze mtoi, like kumse less than, like mtu hajafika ile age. Na mzee yake ameka hapo hata switch hiyo channel. Mimi naweza kuambia tu utoe parental advice or any grown folk music. Hey, that's K-Folk Ayali calling on Social Friday on Y in the Morning, and this is Genge Tone edition. And this is a beautiful time to be alive as a Kenyan artist because Kenyan music is taking it worldwide. Tukona Genge Tone hapa hivi, it's popping. Tukona hip hop hapa hivi, Kenya, it's popping. Lakini Genge Tone imekam ikaibaris mbaya sana. Alright, Kanali, the reason I said tukona hip hop it's popping, na tukona Genge Tone it's popping. You used to be a hip hop artist, yeah? Yeah, nikianza ali in Korea nilikuwa rapper. I still am a rapper, like when nili change vibes, kuzi na roga tuna lugha ya wase. Watu wanangamu, unaona. But I wase wanafanya nini? Wanangamu, unaona, wana rada. Okay, translate bwana. Watu waelewa. Wase translate bwana. Au kila mtu anapata. All right, let's carry on. Yeah, so kwa kila mtu anapata, it's more easier ku, you know what I'm saying, ku get your exposure, your to spread venye brand ina spread because intentionally mimi nataka ku link na the youth. You know what I'm saying? Kwa maana tunatumia ishe. Unaona? Hiyo ndo cut off yetu. Kwa maana trogi na Kiswahili. So kwa hizi elewa already unajua it's intended for you, you know what I'm saying? So hii shakata argument ya parental advisory in half, you know what I'm saying? Juu kuna figure of speech hapo hivyo ndani. Nani nani nani? All right. Safi kabisa. I see, so your transition was all about communicating with the people. Yeah, it was more about being well received by the people around. Cuz hii ngoma vile nimesema tu imekam na imetake over, you know what I'm saying? From 2017 to 2019 tumeona saa nyingine kubwa sana in terms of artists, in terms of view count pale YouTube na in terms of gigs. So like yeah, man. Iki tu iko hapa ku stay. So pia mimi nikamwacha ni dandee bandu wago na mapewa mapewa. Kabla uende nayo. Bwash wadhani nipigio aliambia joka hivi mta. Hiyo trap si sound ya Africa. Yes, sound African. Kama kwa sound yetu si ni watu waku kuchakacha kuzitoka tunataka vitu za kukaruka. Shout out to Gwash. Gwash alikwambia personally juu Gwash pia alikuwa trapper. Pia alikuwa trapper. Nasikia alikuwa shure mbaya sana ama shure. Alright, that's it. Tuongeze nyingine ya Gwash. Shout out to Gwash. So Gwash alikwambia hii trap si sound yetu. Yeah, aliniambia mazee sound si authentic. You know what I'm saying? Lazima authentic la sound ya watu wenye watu wanataka ku accept. Sound yenye watu wanataka ku accept of which ni Genge Tone, you know what I'm saying? People are willing to accept it. Ndio maana watu wana come na hizi changes zote change fanya hii, you know, change wanataka ku accept, you know. So yeah, una stick tu na Kenya na wako. Safi. Genge Tone, tuki rewind kiasi kulikuwa na Genge ndio tukakuwa na Genge Tone in 2019-2020 season, 2019-2020 season ama vipi? Sino, so tulikuwa na Genge, mkigrow up mko mnasikia Genge? Wewe ulikuwa unasikia Genge? Mimi nilikuwa nasikia. Artist wako wa Genge mkali kabisa alikuwa nani? Nini? Jua Kali. Jua Kali? Bro, uko na miaka ngapi? Wewe last born kweli? But niliwasikia. Alafu saa dancer ikateke over. Unawasikia kwa YouTube ama kwa radio? Kwa radio. Oh, hapo umeescape. Juu YouTube. YouTube zi, eh. Alright, so uliwasikia kwa radio? So ulikuwa unasikia Jua Kali, nani tena? Alafu,
majina zao zinapotea but ni wengi. Okay, hebu mpasie mic nisikie wewe. Mimi personally naweza sema ndio unajua jua kali ni fadhela. Kila mtu alikuwa anamkubali. Si ndio hata mimi namkubali na kubali huyo mzee ni kama role model wetu ni mzazi unaona. Lakini mimi hiyo enzi unaona Calif Record. Yani Calif Record yote unaona. Hiyo ilikuwa Calif Record ndio. Grandpa pia kulikuwa na some sort of genge pale Okay. Lakini walikuwa wanahitaji puka hiyo ama vipi? Sasa hiyo yao wakina Kenrizo wakina Visita hiyo. But lakini pia ni kagenge tu kivyake. Ndio lakini sasa sisi mimi nilikuwa natambua hiyo Calif unaona. Na nikirudi kwa hiyo pande ya DJ wetu anasema yeye apendi kucheza. DJ huyu jamaa. Apendi kucheza genge tone sana. Naweza support issue ya huu mse wetu, si ndio? Ni true sahi. Unajua Kenya tuseme kuna enzi tumekuja tukapotea tukaanza kupea watu vitu zenye wahitaji na wanda hatukua sasa hii ukikompea views YouTube tunaanza tunakimbizana na wazee wa TZ unaona juu sasa hii tumeanza kufeed watu Kenya walikuwa na need unaona lakini kuna time hapa nyuma TZ ndio ilikuwa kusema hata ukienda YouTube ndio kusema unapata msanii hata ni upcoming na ashapiga mita viewers unaona hata James Kelly lakini anapata mita akawa na mita alafu hapa Kenya sasa tulikuwa na feed wa service zenye wa need unaona so inabakiwa na kimbilia huko but sasa ika ume notice sasa hiyo unapata tuseme mse kama acha nisiongelea Wasafi unaona wako ligi nyingine tuseme kuna wasanii wengine wenye walikuwa kwa game TZ wakiweka ngoma msanii wa genge tunaweke tuseme mtu Cab Reader nani waweke unapata wanakimbizana views jua hiyo support na wasee tumeanza kwa gay kitu walikuwa na need so you think this is what Kenya needed na mmewapatia. Sasa hiyo kama hii new generation of Kenyan artists. Ndio hiyo sasa. Okay, swali kuu. Do you think our artists wako hapa juu? Mnawajua sita wataja majina. Should they be afraid of this new generation of artists when you're talking about baby 254? Oh, yeah, definitely. Wazee ama vijana kwanza nipe hiyo camera niwaambie. Wacheki tu pale, camera one hapo hivyo. Wacheki tu straight to the face. Je, hiyo top spot, number one spot hapo ni crown temporary sana, you know what I'm saying? Sana ndo itaongea na kasa na hii niko na hard work na jipa man. Mimi nakam hiyo top spot definitely. Wow. Yo genge tone. Kanali. Ata kamtu iwang. Ati mto iwa mto iwa mto. Mto iwa. Akule genge tone. Alright. So kanali, swali yako ya mwisho. Kabla wapati social media kuzi. Kuna mse hapa hivi Facebook anasema. Ama vijana wame ni bamba mbaya sana. Nataka wachiki social media. Watupati social media handle zao. Kabla mpati ni social media handle zenu. Genge tone ni mwona. Mara mob sana ni ma group. Yeah. Umetokea ka solo artist. Yeah. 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 You're not scared? Na, sisi sema niko scared. Plus hiyo kwa group ni kitu fiti sana. Kenya in general, sijui kushe notice sana cha ni kuputon. Kenyans wanapenda group vibes, wanapenda openji one product, wanapenda ni hot umse ni light skin soul kuna ukiangalia pop kuna sauti soul na ukiangalia genge kuna sisi kuna wale wazangalewa hata ni madansa bado ni group you know so Kenya imekuwa mentality ya group sana unaona so na bado tuli produce the best group music group in Africa. So unaona like your mentality ya group tunajaribu ku change tunakam as a solo artist ni unaweza piga collabs with everybody you know unakam as a brand. Unaona? Na unakam as a brand unakam na record label yako and all your stuff unaweka kwa meza na unaambia wase tunaweza network hivi tunaweza jenga na hivi wewe kama na vitu zako mimi kama na zangu tufanye hii sana you know. Same breath hapo hivyo kanali, wapate social media handles zako juu wameulizia sana. K4 Dan, K4 kanali, on all social media platforms. Zaka namba mazuki ni search hapo kwa Mpesa ni K4 kanali. So utaniwezi nikosa na kwanga mactive sana, imdomo yangu ni kubu. Alright, I'll pay you. Alright, kwa mtenda wata wapata vipi? See, get us on all social media platforms, Highgrade KE. Highgrade KE. Yamali, Highgrade KE. Alright. And yes, sir. Oh, sawa. Alright, so the last thing, kabisa, is only the last. Alright, let's talk about you guys. Let's talk about your music. Kuna a recent video ulitoa. Kuna moja imenibamba sana umetoa na boy fulani anaitwa Shifter. Yeah. Tell me about that track. Yes, your track inaitwa Juchini. Nilifanya nikiwa LD, nikiwa bado campus days. So tulirekodi. Kumaanisha wewe ni msia kuna degree? Yeah, man, tumesoma pia juu mdomo.
But now we're trying to... So Genge Tone kwa dina wa degree pale nani? Lakini ya kisei disai. Kwa sasa kaga huwa atajenga rada. Kuimba. Kuimba tu. So yo Juchini, it's my most recent track. It's a good vibe song. Ya kusikiza tu na kuruka ruka jo. Isikia tu hivi. Hapo. Matata. Matata. Kevo Kadali, live on White Vibe, live on Social Friday, live on Genge Tone Edition. Yes. Right there. We'll be playing that song in a few. Khalifa, see, you got me? Yeah, I got you. Alafu ni wacha niwaambie kitu. Manze video zenu mtengeneze. Wanda repeat. Watengeneze aspects gani Khalifa? Like clean things, manze. Clean things. Yeah. Clean. No, okay. Ebu compare wa Kirido. Mi ucheza mara ngapi na hii? Okay, juu ni safi. Ni safi. Like hata una stress, you but, play it. Okay. But an artist anataka kutell story yake na maybe hiyo video ya Kirido si story yake. Ufanya, okay, video tuwa mbili. Kama unajua video zako ni chafu, tuwa mbili. Tuwa clean and dirty. Kama Timmy. Sawa. Hiyo, by the way, for real. Sawa, na hiyo ni advice kutoka kwa DJ. Na undo msa anacheza ngoma. Mi sichezi ngoma. Mi kazi yangu ni mi mdomo ndio kubwa kama ya kanali hapa hivi. So, msa anacheza ngoma. Tunalewa. So, take the advice. Kama inafaa. But let's talk about your music. Hii video latest me release. Yuko YouTube inadupoa sana. Wasa wanaipenda. Ruiru is lit. Na kila mali is lit. Yeah. So, video iko inaitwa Tepa, hiyo ndio ngoma yetu latest. Video latest. Okay, hii Tepa ni Ketepa ama ni as in Tepa? Okay, ni venye tuseme Tepa ni ku, yani tuseme Tepa kuna ile njia ya unaweza kuumeenda maybe club, unaona? Ni kama kuwekewa kitu. Okay. Ni kama kuwekewa kitu, yani tuseme ukisikia udem amenitepa, yani udem amekushika, unaona? Huwezi fikiria. Aboma ya. Unaona? Atu udem amefanya nini? Amenitepa. Yani huwezi fikiria kitu kingine, una get? Yeye tu yani amekushika, amekunasa, una get? Yeah. Okay. Hiyo ndio maana ya Tepa. Alafu hiyo issue ya DJ wetu yako sawa, ko right, lakini tuko na surprise video ina come. Ni job mpya tumefanya na wasanii, tumefanya na Breeder kwa ndani, tuko na Jofes, tuko na Kofi Machete ndani. Ah, Jofes amekama hapa hivi. Jofes pia kwa Genge Tone sai? Tuko kwa ni inaitwa Fuliza Remix. Fuliza. Remix. So kuna wasanii wako ndani. Hiyo ni surprise. Yaani mimi niambia tu YouTube achukue deni tena bana. Ah? Hebu tuambie Fuliza na Manishani. Hiyo tu ni ya. Acha kidem dem unaenda unamsuka anakataa. Chukua bishti yake. Makinika. Wala la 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 la. Unafuliza. Kalifu ongeza. Atilili. So wewe unakufuliza kwa street side. So ukiambia dem tafuliza kusuka mtu. Kuna kumsuka. Akikataa chukua bishti yake. Sawa kabisa. So kuna Tepa, kuna Fuliza. Na hizi title zenu ziko very catchy. Like title ni muhimu kika kwa Genge Tone. Nafa hivyo. Tuko na Dufu Mpararo bado. Alafu kitu ya mwisho yenye nilikwenda kusema, nilikuwa nimesema ni ya mwisho, wasanii manze tu try kuwa unique, unaona? Kukuwa unique na maanisha, na hata ukitaka kutumia shughuli ya msee, muambie muinform juu. Like sisi tuna kuna ngori, kuna sisi tulikuwa tumerelax tukasikia tumetumiwa clip. Majamaa kuna beat yenu imetumiwa na Ethic. Na inasemekana mlibonga, mlionga. Na sisi hata mimi personally sina namba yao as a contact. Ah, but net imechacha sana. Huwezi tudanganya amna ngori na Ethic bwana. Ah, si tulikuwa surprise tuna get. Napata. Like mimi nilikuwa me relax. In fact nilikuwa na watch cartoon. Unaona? Cartoon. Wewe upenda cartoon. Na jina lako ni ndio hiyo. Ndio maana wananitanga hivyo, unaona? So nilikuwa na watch wewe ukijaribu kunipima, eh? Kupima. Ingia mneti hivi, eh? Nikarushiwa clip, unaona? Manza hii beat iko hivi na hivi, ushaisikia mimi hata sijasikia, unaona? Kuenda yenyewe ni tukasikia wamesema tulibonga, na mimi si kwa wewe, nikauliza wase kama kwa wewe, unaona? Na so na try kuambia hata ukita kutumia, ndiyo job unaweza fanya, job ikuwe fiti ni nice. Kama tuwezi fanya remix, wacha ni kuongeleshe ni tumie beat, unaona? So hika kwa metumia beat, hivyo tu bila siku tu inform, unaona? Ni kitu so beat ilikuwa enu? Beat ilikuwa yetu. Wakatumia beat enu? Yeah. Ilikuwa motif bado ama ilikuwa na? Ni uo motif no, bado still. So Ethic walitumia beat enu? Yeah. That one you can say live on camera. You say Africa mzima inatucheki sahi, by the way. From Cairo to Johannesburg. Wanatucheki. From Nairobi to Dakar.
Nairobi to Dakar. Yes. East to west, north to south. So you are going to come out clear and say ethic walitumia beat flani after nyi mshaitumia. Ndio hiyo hiyo ya ngoma unasikia vitu tight as in wali try kucheza nayo ku sample lakini yani as in ina sound too same hata wewe mwenyewe ukisikiza hata ma DJ nyi ni mafundi wa music mkisikiza uta feel haina change unaona unaweza fikiria hata ni mix ukicheza ngoma au hit yetu unaweza fikiria ni mix mtu anazichidwa eh mtu anacheza sasa ina kaa ni kaa rhythm unaona na shida rhythm nini okay kanali acha ni skume inside kanali nimesikia Drake amesample akina Miss amesample kila mtu yeah. Na Drake is the top artist yeah. in the world right now nimesikia Mick Mill amesample wasemba sana Jay-Z amesample Nicki Minaj amesample kila msana sample how do you feel about sampling and what do you have to say about ethic kutumia beat flani walikuwa shatumia mazi situation Kenya ni tight sana cause Kenya mazi si bliss si kwa happy under ignorance nyingine kubwa unaona umefurahi but hatujui kitu yote ina tunahitaji agencies za ku follow through na hizi cases za copyright infringement tunahitaji lawyers wa step through kwa genge ton copyright so kuna opportunities mob kwa wase wanacheki sahi yeah you know what I'm saying cause like hizi vitu zote ni issues zinafaa kwa tackle na where there's a problem there's a solution no solution to profit unaona so watu wakisema solution ni profit so wase solution yao ni kukulia hiyo track tu si ati unakulia so it's the same thing man watu wengine cause see hizi kitu ya wasanii peke ini lawama kila mtu ako involved na showbiz kuna showbiz lawyers kuna watu wako behind the scenes you know what I'm saying so kuna watu wanafaa ku coordinate hizi vitu tunajua hii beat ishaenda ishakuwa list ikuwe kuna pali mp3 list documents zinapelekwa unaona kuna body ya ku register beats or something ma producer apo under body moja yani watu tu because basically people don't want sampling each other si sample kitu ina happen sai you know kama ndio ku sample ngoma Ngoma ya kitambo, acha na lawama. Usijaribu kukulia sote ya msesa hii, cause si wote bado, kuna mtu amepatch bado, no? So wote bado tunaichase. But kile unasema kuna opportunities mob sana kwa hii music industry, yeah. Kuna agencies inafaa kukam through, malawyer wanafaa kukam through, entertainment lawyers nini na nini. Tunataka labels hapa in Nairobi, bano, we need to be popping, cause ukiangalia hata Africa, ngoma zote kwa continent zimesikizi, you know what I'm saying? Kuna North African sound, kuna West African sound, kuna South African sound, alafu jondo hii East African ndo focus sasa hii tunataka kuoshwa na bongo aje you know so wa Tanzania wanatucheki man na mafans wako kwa hivyo mimi si hate lakini I'm just saying mimi sasa mimi tunaweza jiacha tu slack you know what I'm saying so nataka kuona kila mtu akitushikana mikono to come together to build big genge tone na ikuwe $2 billion industry a day kila siku yo alafu kitu kingine wale watu wako wale watu wanafaa kuwa wanatushikilia mkono wanatusupport wako sio tu wako lakini wale watu badala tuoneshe ni hivi maana ndio wanatumisha kwa shimo only again ni wasanii wale wa kitambo ya ndio wale kwanza ma producer ma promoter wale watu wako tuwezi wataja na pia mnawajua lakini sasa badala wako hapo pale watu saidie eh my bro pitieni hapa eh wanatuchimbia shimo pale mbele so wasi wanafaa ku correct yeah there is na nyi pia mshangamke man yeah si ndio tutafanya kazi ma video lakini kama mtu ni comrade diga comrade okay safi kabisa you had it straight from the horse's mouth these are Gengeton artists and Gengeton is taking over Kenya is taking over East Africa is taking over is going to take over Africa and take my word for this because I've seen what these kids can do and we have K4 Kanali we have High Grade in the building and we are going to be listening to some of their songs in a few but until then Remember, we're on social media at Y254 channel on Twitter, Y254 underscore channel on Instagram, and Y254 on Facebook, and you're listening to the sounds of VDJ.